ifanyike kamwe bwana bwana uje uniongoze niende katika raha jambo lenye kutungwa na watu alisimame imara bwana uje uniongoze niende katika raha jambo lenye kutungwa na watu alisimame za dunia zitagawanyika kweli baba ni ufaume wa baba Mungu hauwezi gawanyika falme zote za dunia zitagawanyika kweli amen. Kipindi chake cha kwanza ni cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na nyimbo mbili. Kipindi hicho kitakapotua nanga tutaingia katika kipindi chake cha pili ambacho nitakuinua au kupeleka masadaka machoni pa Mwenyezi Mungu. Yaani kutoa sadaka. Nacho vile vile kinafungwa na mistari yake misita midogo. Lakini kwa wakati huu tutatembea na kibeti. Amina. Kwa hiyo venye nitademare safari na mwisho venye nitapata. Amina. Kipindi hicho kitakapotua nanga tutaingia katika kipindi chake cha tatu. Ambacho ndicho kipindi kikuu ambacho kinatoa kila mtu kwenye eko anaacha kazi zake zote anaacha activite zake anakia kujipresenta se ni profite hata 30 minutes kwa ajili ya kumsikia neno la Mwenyezi Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Nayo ile inafungwa vile vile na mistari yake mitatu kidogo. Ambacho mstari wake wa kwanza ni wa kuinua mhubiri machoni pa Mwenyezi Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Mstari huo utakapotua nanga tutaingia katika mstari wake wa pili ambao ni wa kuaksantia kwa neno mahubiri yenyewe tutakupa kusikia. Haleluya. Amen. Mstari huo utakapotua nanga tutaingia sasa mstari wake wa mwisho ambao ni mstari wa kumtukuza Mungu. Amen. Yaani unajisikia sasa acha nitukuze Mungu. Jana mlikuwa mnacheza sana kumariaje. Mnacheza kabisa mpaka chini. Kwa hiyo hapa sasa ni mbele ya kazi ya Mungu. Njoto wote vitu vya Mungu nilicheza jana. Amen. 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 Haleluya. Amen. Bila kupona muda. Tunarudia katika kipindi chetu cha kwanza cha kumshukuru Mungu na nyimbo mbili. Amen. Hapo mwanzo Mungu alikuwa. Yeah.
Kusikia kanisa ya neno. Amen.
na kufika mara yao ya kwanza, ungeniwaita, ningeniwahitaji wasimame. Amina, amina, amina. Asante vijana wetu, wana wapendwa wa Yesu Kristo. Karibuni sana kunawapenda. Na tutaweza pendelea kwa mnakuja hata mara moja mara moja. Unakia kusikia juu kila kitu kyote kinaanza kwa taratibu. Amina mama. Kusikia, kukusikia sikia, uko nasikia hapa. Ninja mkuu, acha leo ninge mkuu. Amina, amina. Kwa hiyo karibuni pamoja na vijana wenzenu. Tuko sote hapa. Ile kidogo yenye mnasikia mko huko kuuliza. Pale tuliona mlicheza ama mlipiga ngoma za hivi sekurua. Juu ya nini kucheza cheza hivi? Kanisa ni nini? Nyimbo zenu kulikuwa ziko hivi. Eh? Kulikuwa mnaikala hivi. Ah, pale predikasio yenye papa fulani alipreshe mbona alisema hivi? Inapenda kutuambia nini? Mko huru. Kwa question zote zizi kupoze tu. Usisikie haya. Question yote ile yuno na tina kwa haka ina kukomplike. Kwa poze tu. Haleluya. Amen. Ok. Mwikale kia. Basi, bila kukonda muda, itakuwa bahaya ya wimbo moja, moto moto, askari yote watasimama kwa kufanya kazi ya kumwaza.
kipindi chetu cha tatu kinazidi kusonga mbele. Kwa sasa mstari wake wa kwanza umetua nanga. Itakuwa baada ya wimbo moja moto moto tutakwenda kuwasantia kwa neno ambalo tunatoka kumisa. Na itakuwa baada ya wimbo moja huo Papa Jile atakwenda kuwasantia kwa neno. Ukila mwili wangu unakunya damu yangu.